Wakazi wa eneo la Soni Githurai 44 Wesambu kaunti ya Nairobi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kuzindua ujenzi wa barabara katika eneo hilo ambayo kwa muda mrefu imesalia kutojengwa. Akiongoza hafla ya uzinduzi, gavana wa Nairobi Sakaja amesema kuwa serikali yake imejitolea na inajizatiti kuhakikisha inabadili mitaa ya Nairobi. Aidha, Sakaja amewataka wanakandarasi wanaopewa kazi na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa wanakamilisha miradi kwa wakati. Na contractor asilale. Mimi sitaki kazi ati inaanza na inasimama katikati. Mimi nitakisha na walipa. Mtalipo on time. Mimi si mtu ya pending bills. Mimi nalipa, mimi nachapa kazi, revenue hata tumuongeza Nairobi. So nyinyi msituangushe. Fanya hii mzuri, kazi zingine mtapata other areas of Nairobi. So may God bless you. Amen. Tuendelee kukaa pamoja. Mimi nawapenda. Mkiwa na maneno yoyote, patia huyu Mwesh ananiletea. Akiunga mkono kauli ya gavana Sakaja, mwakilishi wadi wa eneo hilo Kawaithera amesema kuwa eneo hilo kwa muda mrefu lilikuwa likitelekezwa, lakini kwa sasa ameshukuru serikali ya kaunti kwa miradi hiyo, huku akiomba miradi zaidi kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo. Na budget inafaa kuenda mita 400 na mita 400 itafika mahali kidogo. Tuliweza kuongea na contractor wangu tuweze kufanya juu chini, tupige tukakona hapo kidogo, tusaidie shule ziko hapo aziendangi shule kukinyesha. Na najua itawezekana. Tuko na barabara 7, tukianza na iko hapa chini huwezi pita hivyo. So governor, tunaomba, kwa sababu tunajua kulikuwa na shida na kupeana tenda za barabara za NMS, tunaomba uingilie hiyo maneno. Hata ni heri hizo tenda zipewanwe upya, barabara zetu zitengenezwe na watu wenye watatengeneza siwa wahakikishe wameacha barabara zetu venye zilikuwa. Barabara na kila miundo msingi huwa ni kwa faida ya wakazi wa eneo hilo, kwani husaidia kuchochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo. Nikiripotia runinga ya Mwangaza, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.